Bongo Star si chakatolewa mapema sana. Hivi ulishiriki wapi ile? Ilifanyika kwa Kobishi mwaka 2010. 2010. Hivi ile ilikukatisha tamaa ama ilikutengeneza? Kwa rakaraka lazima ukatisha tamaa na ndaha kumbe cha ambacho nakipigania kila siku nikifanya kumbe watu wanaona sikiwezi. Lakini nilikaa tu nikasema mimi na mimi na kitu moyoni mwangu ambacho ni kigumu kumuelezea mtu kama mimi na kitu fulani. So sikuvunjika moyo nikaendelea kufanya mazoezi na nikafanyia kazi mapungufu yangu. Najua kabisa kwamba kwa nimefeli kwa sababu hii nikafanya kazi nikafanya mazoezi nikafanyia kazi mapungufu yangu mwisho wa siku nikaanza kuhaso tu namna moja ama nyingine leo niko hapa nasikia katika radio. Kwa hiyo niwaambie tu wale ambao hawatoshaguliwa sikate tamaa wakubali na mapungufu yao wajue kwamba wapi wanakosea wafanyie kazi. Congratulations kwa Harmonize kwa bonge la collaboration ambalo umefanya na yule dogo anaitwa Kobelo. Kobelo. Anasikia ni blood son wa nani yule mdingi wake? Don Jazz. Ni mtoto wake kabisa? Wewe ukiachana na kwamba yuko chini ya record label yake Marvin, right? But you guys you didn't know. And now you know. Neka. Inawezekana kweli Don Jazz akawa na mtoto mkubwa vile au? Don Jazz ni mchali hapa alisema. Ni sure kabisa. Yule mshua alidanganya basi miaka yake juzi kati hapa. Eti labda sasa Harmonize huyu hapa sababu umepiga story. Kwa kweli sitaki kuzungumza naye. Wala hujawahi kusikia hiyo eh? Kabisa. Hata msikia kusikia. Mnaruhusiwa ku Google tu. It's very simple. Kuna movie moja inaitwa The White Masai, ushaiona? Hapana. Ah, tafuta movie ya Harmonize. Anaangalia gani wewe? Hata una practice vipi pale na mama kama hujaona The White Masai? Hivi lugha vipi lugha ngeli yani yule mama anajua Kiswahili? Hapo nimeita mama bado nakosea, dishosti. Anajua Kiswahili au ni Kiingereza tu na ulimuimbishaje like? Anazungumza Kiingereza lakini sio sana kwa sababu ni mtu wa Italy, sio anazungumza Portuguese na lugha ya Kispanyola. Ni pagumu zaidi. Umemjazaje sasa? Nipe mbinu mdogo wangu. Mimi sana vitu vingi. Mambo haya unaweza kumbigidi boost 0 na yeye akajifix kidogo maana passport imetoka. Passport amepoa. Ilikuwa miaka mingi afu bado mpya. Yaani haijatumika kabisa. Nikutana naye kwenye birthday, kwenye birthday ya Meja Salama alikuwa anafunika element pass, akaja akaniomba picha. Oh, yeye ndo alikuja mwenyewe. Akaniomba picha. Alafu baadaye akanitumia DM Instagram. Akaniambia mimi shabiki yako fresh. Nikaanza kuongea naye kama English sasa hapo. I'm your fans nini? Kabisa. So nikaanza kuongea naye kama nani alikusaidia ku reply hizo messages? Sijui sana lakini madogo madogo naweza kuongea baada ya kwa sijui kiivo lakini. Mambo vipi umeamkaje fresh? Sasa mbona unaongea kama una hela sana? Ndio watu ambao wana hela ndio wanaongea sauti ya chini hivi yani. Ah, kumbe sauti sisikiki hapa. Eh, yani vile. Ndio hivyo kwa nikaa namjibu tunaongea naye kama rafiki wa kawaida tu mwisho siku vikaenda vikakolea. Huyu hapa. Kwichi. Na kuna story zilitokea mara before your story yaani naomba tuirekebishe. Mimi mbona niingilie ingilia? Ah, turekebishe hicho ambacho umetoka kutujaza sasa hii. Hatuwezi tukaendelea na hii story wakati bado hapa tuna. Usiana na Donjazi na hapo. Mami uko red. Ukisikia mnapiga story za mahusiano ya Harmonize unajaribu kukwepesha. Tuongelee vitu vingine. No, tunarudi. Adam huwezi kutujaza kistaili. Tango pori gani ile ambayo ulikuwa unataka kutupa linamba. Unaelewa? Yaani kama Alivo Birdman na Lil Wayne Sisan ndo ambavyo kwa Don Jazz na Kobelo unachukua tu na mlea. Wewe umesema blood. Umesema ni blood related. Raia zile. Nimeisha. Ndio. Haya wamesemaje? Baba yake Kored, say Belo mimi naanza nimuite tu kifupi bwana. Kobelo mimi naambia ni Kobelo. Kored Belo umeona ni baba ambaye alikuwa ndo kwanza anamsaidia sana kumlipia vijiela vya studio na nini. Na mtu ambaye alienda kumintroduce Belo kwa Don Jazz alikuwa anaitwa Kazmir. Ndio ambaye alikuwa meneja wake wa kwanza kabisa. Umeona sasa hao baba ka meneja aenda kumintroduce mtu kwa nani yake. Kwa kifupi ni kama Don Jazz kamtoa. Bas. Kabisa. Unajua zile. Kwa hiyo labda hivyo. Haya tuendelee. Ulikuwa unasema kaja ulisema kwamba yeye kwa mitandao alionekana kama kuna anko wetu anakuja. Alafu mara picha nyingine inaonekana kama haipo tena. No. Sasa wewe ndio unaweza kutukonfirmia story code. She's pregnant na hapa naongea naye kasafiri, anisikia vibaya so kasafiri kaenda kwao.
kama hata mimi kudeliver imefika ni I don't know lakini najisikii vizuri so kaenda kwa sababu Makonde mna sifa yenu nyinyi sile nyonga nyonga mami lo nyonga nyonga nini kwa hiyo leo ni confirmed eh kwamba she's pregnant nini na anytime kitu kina ongera Chombo alikuuliza swali moja hivi before hata you heard ya Sudi Brown ijaruka kuhusiana na jinsi ambavyo your ex ana comment kwenye nani yako nini umempa nini baada ya single yako mpya kutoka na mimi nadhani akili ya kiutu uzima inamjia kwa sababu nadhani kasema mwanzo labda alikuwa na utoto labda hasira na vitu kama hivyo so nadhani utu uzima unamjia na kabisa hivyo vitu vishapita na acha tuendelee wewe na yeye mkubwa nani no yani ukubwa simaanishi kwa ukubwa wa umri unajua unaweza kuwa mtu mzima afuka na akili za kitoto mama yangu kwa nini unamwambia yeye sasa no hujanielewa nimekwambiaje inawezekana utu uzima na kuona kabisa kwamba hataki kukaa na kuona mambo ya vita si kuongeana vibaya si na hivi so akili ya utuzima inamjia kuna acha tu vitu vingine vipi so mimi nitoa nyimbo yangu kwa support na nashukuru sana naomba endelee kunipa support kwa sababu mimi namheshimu kama anavyoheshimu shabiki wengine wote kwa hiyo sasa you guys mko fresh kabisa maana na hapa katikati silikuwa kama mnarushiana maneno so right now ni wa, marafiki wazuri wazuri sio mimi sio nilikuwa ni mtu mbaya kwa sababu nimekutana naye kwenye hashtag team shuka moja hamna kutana naye kwenye birthday ya Diamond pia alikuja so nikamsalimia na vitu kama hivyo kwenye birthday bae kuna kisi wa gamu napiga na kisi hivi na nani bishosti kama alikujaza amekuzoom pale mbele eh amna sio kisi ngo na mwisha keki ah ni keki ilikuwa tamu sana harmonize tumezoea mara nyingi WCB mnapokuwa mnatoa ngoma hususan ikiwa ni collab na mtu fulani huwa kuna shangwe sana ila this time around kama imekuwa kawaida tu ngoma ya Harmonize na amemshirikisha Kore de Bello itoke tu yani labda niseme kitu kimoja siku hadi siku timu inazidi kukua alafu mwanzo unajua kuzipata collab unajua collab sio kitu rahisi kupata so kuzipata collab labda ilikuwa ni ngumu lakini sasa hivi collab zipo nyingi kwa sababu hapa nazungumza na yeye mimi Monday na Saturday naenda kushoot ngoma yangu na Sakodi afu ukiangalia hii mimi na Kore de Bello sema Harmonize Sakodi hivi kimbunga najisikiaje mnapoongea hivi anyway hii na Kore de Bello nyimbo ambayo nimerekodi na mwaka mmoja na nusu iko ndani na hii na Kore de Bello ngoma ambayo nimerekodi iko ndani na mwaka mzima na nusu tutakona sababu tunatoa basi lakini project zipo nyingi kwa ndo maana unaona watu wameitoa kwa sababu hata wakati na release mimi sikuepo nilikuwa ni shoot video na mafikizoro kwa South Africa ngoma shoot video na mafikizoro hiyo ni ngoma yako au naam na ngoma ya mafikizoro wamekushirikisha there you go so design na makolabo mengi hebu mention names ambazo watu washirikiana nao zipo nyingi nyingine bado siruhusiwa kuzungumza Mavoko na anakuja wiki ijayo anachia dude featuring nani naye atasema mwenyewe hivi kwa mfano sa Harmonize kwa level ambayo umefika sasa hivi sio tena yule underground sio nini huko ni level fulani ambacho nakifanya sasa hivi ni wewe mwenyewe unajisimamia ama still ni kampuni bado inakubaka kufanya mambo ama unaweza kujisimamia tu mwenyewe now you can do your own thing hapana siwezi kufanya mwenyewe kampuni ndio inahakisha kila kitu kampuni ndio inaconnect hata hizo collab zote nazokuambia kampuni ndio inafanya unatakiwa ufanye nyimbo na fulani huyu kwa request ufanye na nyimbo video hela anatoka kampunini kabisa Nasikia sasa hivi na pale mjengoni Mbezi una studio yako mwenyewe kwa ajili ya production ambazo unazifanya wewe mwenyewe ni kweli au ni home studios niko nayo Nasikia Wasafi walimind sana baada ya kufungua ile studio sio kweli kwa sababu sio mimi tu peke yangu na studio Raven pia na studio nyumbani kwake na kuna Don pia hizo ni story tu sometimes sio kweli kwa sababu hata tukiangalia wasanii wa Ulaya Marekani wengi wanakoga na home studio kwa sababu muziki ni mood muziki sio kama kazi unaenda kufanya hivi labda uko ofisini kumbe utafika saa 3 utoka saa 4 sometimes sana unaweza kaamka una kitu kizuri uanze kumpiga analyzer uko wapi bro analyzer mwenye kalala anaudi so before tena kusikiliza ngoma swali la mwisho kabisa hizo collab ambazo umezizungumzia zipo nyingi ambazo tayari umekwisha zifanya kuna yoyote ambayo iko nje ya bara la Afrika sizani kwa sababu unajua kila kitu inatua mwanzo ndio nikasema hata hii ngoma ya Kore de Bello ilichelewa kwa sababu nilifanya ngoma na Kore de Bello wakati na nyimbo tatu na Ayola na bado na matatizo sasa nikaona kwa nini kimbilia West wakati tunatengeneza misingi mizuri hapa East Africa bado tutakuwa kama na kimbilia international kwa hiyo ngoma ngoja iache ndio tukatia mashomi manini na bei tutengeneze fan base nzuri nyumbani watu wa kuamini kwamba Harmonize anasikika mtaani kuna nyimbo nyingi alafu hapo
tuende West, tuende South na vitu kama hivyo. So nadhani kila kitu ni hatua, tukitoka West, South, tunaanza kuangalia mabara mengine pia. Unahisi kwa nini Mafikizolo wamekuwa na wewe wa kukolabo kwenye nyimbo yao? Wanadude jipya kali, umeliona lile? Eh, nimeliona. Free design gani ya music wamefanya? Yaani nini wamekuona kwako? Wamekiona kwako. Sisi nikasema labda wana vigezo vyao. Unajua hata wewe binadamu mwenyewe kuna vitu ambavyo unavyo uvijui kwa ni muhimu. Yes, watu ambao wanakuwa wanajua kabisa da kudio excel pale binadamu asipokuepo kuna vitu vinafanya nini vina miss. Kwa mimi nilikuwa niko South Africa. Na nilikuwa kama police, kuna project na police niko na record nyimbo yangu. Nikaa Mafikizolo akaja alikuwa na record pia nao. Eh bwana nakuaje fresh? Nimejaribu kucheck na Diamond juzi lakini akunijibu message. Nadhani atakuwa kama mshangaa. Ongea sasa yai hapo na kaangu hapo. Da siwezi kupoteza hiyo opportunity kwa sababu nikipoteza hii lakini safari ya ndege nje Tanzania bwana mimi na ngoma yangu nataka kufanya hizo basi fresh kampeni tukafanya huku ongea na management bana Mafikizolo naomba collab hapa vipi tulicheki na Diamond na nikamcheki tukaongea naye basi tukafanya audio nikarudi huko kwa kabla akaniambia tutafanya tuna shoot akaniambia tuna shoot tunaenda juice tunaenda kushoot haya na umeshashiri au ni waliokushirikisha umeshirikishwa na wasanii gani tena wengine mwingine bado haija tayari kuzungumza. Si wamekushirikisha unasema tu nimepigiwa simu na wamenishirikisha lakini wengine wanataka itoke tu pap. Mara pap. Ukizungumza na kwa unavunjia target yao. Congratulations kwa kweli. So mtu anaitwa Rich Mavoko anapiga show bro. Mavoko hatari sana. Anaamsha sana kabisa. Mavoko hatari sana. One of the best performers. Kuna competition pale WCB yenyewe kwa wenyewe. Unaishi unamkalisha Mavoko kwenye performance? Mavoko yupo katika industry siku nyingi sana. Mimi nimemkuta mimi juzi. Mavoko kwa miaka mingi kwa na experience ana perform. Zamia uoga hiyo mdogo wangu. Hapana. Unamkalisha Rayvan kwenye stage. Rayvan ana rap, anaimba. Ana vitu vingi. Alafu Ray yupo siku nyingi katika industry pia. Hiyo kwa maana hiyo wewe unajiweka wa mwisho hapo. Ngoja ataka. Namkalisha Morapa kwenye stage. Como la wapi? Harmonize iko kwenye list ya Tigo Fiesta. Wapi ana perform lini? Leo kusikiliza Clouds FM the People Station.